Kumbuka vyema, it has been like a week now tangu X-Ray amtishia Peter Miwa kwa baby kupitia Instagram yake. Na like kwenye video aliyoipost pale, X-Ray alisema kwamba Peter Miwa kwa baby ni shoga na kuna evidence ya kuonyeshana kwamba huyo kijana kutoka Sellers Gang ni shoga. Na pia akisema in case Peter atajibu, then X-Ray mwenyewe ata release photos of Peter Miracle Baby akiwa na shoga mwenzake wakifanya vituko pamoja. Now swali ni, it has been like 3 days now tango Peter amjibu X-Ray, na mashabiki wamekuwa kiuliza hizo pictures zenye X-Ray alisema ataziweka immediately Peter amejibu ziko wapi, ama picha zilipotea, ama X-Ray ameogopa. Anyway, kabla tujiendelea kamera yako wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali make sure umesubscribe. Na hiyo kengele tukao tukia hapo mbele, make sure umebonyeza pia ili uweze kupata wa next trending stories. Now it has been like 3 days now tangu X-Ray ajibiwe na Peter Miracle Baby. Na kwenye video ambayo imekuwa kisambaa kwenye mitandao ya kijamii, Peter amekana madai ya kwamba yeye ni shoga, huku akisema kwamba kuna vile X-Ray anajaribu kutumia jina la Peter Miracle Baby ili kugrowisha brand yake kwenye mitandao ya kijamii. Na pia akimwambia X-Ray anashinda akisema kwamba Peter Miracle Baby ni shoga. Swali ni mbona hajamwachia yule msichana wake, ule demi yake anajulikana kama Wangoi? Kwa sababu kulingana na Peter anasema kwamba kila wakati ambapo X-Ray anaenda kwa Peter akiwa na yule msichana, wanashindanga wakifuatana. Yani hajakubali Wangoi abaki akiwa na Peter Miracle Baby. Yani ni kama X-Ray anaogopa akilimiwa msichana na mtu mwingine. Na sasa pia few days now tumekuwa tukiona Peter Miracle Baby akiprove X-Ray wrong kwenye mitandao ya kijamii pale Instagram, ambapo amekuwa kipost video fulani yake akiwa na kamsichana fulani pale wakiwa malavi davi za kwao. Na hizi ni video ambazo Peter Miracle Baby amepost like 2 times now ili mashabiki wake waweze kujua uni demi yake by the way ama sio demi yake. Hebu kwanza angalia hizi video hapa. Mimi nakwambia mapenzi yamenoga. Now this guy is just here to prove X-Ray wrong. I am not the way you are thinking. Mimi si shoga, mimi sipendi boot vile unadai. Mimi napenda bonnet. I think that's what Peter Miracle Baby is out here to prove X-Ray wrong. Now, swali ni kama wewe kwa maoni yako, do you think X-Ray will release those pictures enye alisema kwamba akonazo za Peter Miracle Baby, ama ilikuwa tu ni chocha za kimtandaoni? Tuachie maoni yako hapo kwenye comment section, utuambie. Anyway guys, thank you for watching. Let's meet next time. Bye bye.